Amen, amen. Mwadha ni Yesu amuradhi na muno duwe kena hao uwe. Kena hao uwe, kena hao uwe. Nandukari kima uwa mateke. Heo kena hao uwe. Amen. Uyo ni anone? Yuyo. Amen. Mwadha ni Yesu aro muradhi ma. Amen, amen. Aro mwikawega. Amen. Mwibikiriria. Pastor John Garo. Kaniga, the Blessed Revival Center. Mushi wa kibumo. Weiwe mushi. Tukibosha kai hamwa nao. Na wanarika ya hedete muno. Weiwe tarito. Weiwe tarito. Weiwe tate.
Thank you.
Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah,
Yeah.
What do I do?
God bless you. Until next time.